Umependa Oga Obinna ama umependa gari yake? Sipendi hata gari yake. At least Oga Obinna ni mali safi, ni mdolo, ako na suti, anavaa kila kitu. Wapo umenikataa na nimejaribu kuapply na wako na Kenya. Sasa nitafuta Oga. Sasa ningipigia saizi Oga Obinna nimwambie unamtaka. Ngoshua atakubali? Atakubali. Anajuanga hata mimi ni mrembo. Anajua vizuri sana. Anajua wewe ni mali safi. Sana. Aliniambia tofauti yao na Nicki Minaj ni pesa tu. Atanikubali. Unajua Oga Obinna anaona hii video? Anaona najua na Oga hawezi nikata. Si mimi najua hawezi nikata. Obinna. Obinna hawezi nikata. Hawezi nikata. Huyo naye I swear. Sasa hivi umesema unataka Oga Obinna. Oga Obinna. Huyo hawezi nikata. Sababu anatesa hivi na anatesa sasa hivi. Yeye anatesa alafu ni mali safi. Smiley machine. Ndiyo ya hako hapo na gari, saisa hako na gari mpya. Nyinyi walio naonesha hako nane imenua gari mpya kuanzia hako. Sasa kwa hii nyumba atoto yungaleshana. Wenda nani? Mimi na wewe. Nani alikuita? Hata kama hii mapenzi ni ya kulazimishwa, shuali ya situ onge tu. Onge na nani? Na wewe. Nani alikuita kwa hii nyumba? Sasa nukaya hapo kama mabubu juu nimekuja. Umekuja kufanya nini? Sikuwa nimekuja kukaa na wewe. Nani alikuita? Hakuna maarifa lakini nilijileta. Si ulijileta ujiongeleshe? Si unasikia sikizo nasema mapema ndio best. Mimi niliamua ndio wewe nimekuja. Kubali tu tuongee. Sasa tukakaa hivyo kwa nyumba kama mabubu. Ongea na nani? Asi na wewe. Mimi nilikwambia mimi sikutaki. Yaani kabisa umesema pia unitaki kabisa. Sikutaki. Unitaki kabisa. Mimi niko juu ya table huko niko tuko top of the table alafu unakuja kunisumbua hapa na vitu hivi. Sio ndaka mimi niko low table unitaki. Yaani shida yao yule inakuanga nini lakini. Nimejaribu mavyenyeji wote, nimeanza huko huko. Wewe mimi nilikwambia urudi kwa mlamua. Ili hata Wakenya wameapprove. Wameapprove yes but kila mahali tunakataliwa. Nani amewakataa Wakenya wenyewe? Netizens wameapprove. Kwani wale wenye makateko wa nyumba si Wakenya? Sio Kenya kwanza ina Nairobi. Kama uliokata kuzungurudi mwishi Bungoma. Sasa nimejaribu mlamo wa Kenya ametukata. Nimeenda Western huko kutafutana na chofri na kimeumana. Waluya wajuangi kupiga luku, waluya wako na sura nyingine na kaka mea ugali. Kila mara anakataliwa. Sasa mimi nimekukataa mimi umenikata. Si umenikata ndio unasema waluya wangi mali. Sasa unakuja kunikatia na unasema niko na sura kama ugali. Waluya sasa nimefunga chapter ya waluya sasa. Sitaki tena mluya. Unataka mluya? Unataka nani? Calligraphy Jones. Nataka kuhamia kwa Wajaluo sasa. Wajaluo sasa. Najua hata nyua waluya mjuangi kuspoil them. Kanda na kumwekea hapo ugali na masukuma. Sasa nataka tu Wajaluo. Wajaluo kwa akiwa na pesa unaona tu. Nikusaidiaje? Kama unataka Mjaluo nikusaidiaje kwa sababu I'm more than willing to help you. Because I'm tired of you. Wajaluo. Wajaluo at least watu wako na magari, watu wanapiga mbizi. Ah, okay. Nikusaidiaje? Nataka Mjaluo sasa. Unajua nimekuwa na chase calligraph karibu 4 years hivi nimemchase. Unajua calligraph ni ile yako busy hajaniona. Yes mimi ni mali safi but hajaniona but sasa calligraph kumpata ni baadaye kuna mwingine mwenye ndako nisaidie kumpata juu na kuonanga naye. Nani? Nani? Niambie nione kama naweza kuorganizia. Your Saba. Best friend. Kwanza juzi amenua gari kubwa hapo na anakuwa mali safi anavaanga tu suti kama pasta. Wani mpasta ndio anavaanga suti. Eh, hey, mpasta ndio anavaanga suti ndio nimekuambia Wajaluo wanapijanga luku na wanajua kujitunza. Si kama nyua Waluya mnajiwaachilia hivi. Sasa hivi Mjaluo angekuwa hapa angekuwa na full suit na wao umevaa kinyasa. Mimi nataka leo sasa unisaidie nipatane. Na usipo nisaidie mimi nabaki hapa. Si mimi nimevaa kinyasa kama ya rapudo. Lakini ushaona Mjaluo tu Mjaluo anakuanga tu soko kila wakati. Luku imeenda shule. Hii sio luku. Wewe sikutavaa suit maybe umeenda matanga. Na hizi nimepiga luku. Hakuna luku umepiga hapo. Heshimu hii jezi ya Arsenal. Hao ndio wanaongoza league. Wanaongoza lakini hata wezi maizo namba. Mimi hata sitaki manne ase. No, ndaka sasa turudi tu hapo. Mbona kinyasa nimevaa kinyasa ya rapudo? Ndio nakwambia ingekuwa Jaluo. Unaona kama hiyo jina kwanga hiyo si kinyasa kama hiyo kinyasa yenye adresi haipatikani Kenya. Nyinyi nyinyi mnaenda kwa Gigomba huko ndio Waluya wanapatana huko. Mnakusanyika kwa Gigomba. Mimi Waluya nimefunga chapa. Nisaidie nipatane na jamaa mmoja hapa. Niambie nani nikupani connect. Ni connect ana ni best yako sana nimekuona naye sana. Oga. Oga Obinna. Oga unataka Oga Obinna. Unataka Oga Obinna. Wewe unataka unajua Oga Obinna ni Father Abraham. Eh, hey, namjua na yeye ni mali safi. Ni mali safi sana. Uniliko? Eh, hey, anauanga luko wewe huwezi kuombea Oga Obinna na Waluya. Mimi unakompea mimi na Oga Obinna. Waluya mkiungana hivi mvae mara moja. Yenye mnavaa kuendea safari hiyo ndio Oga Obinna anavaanga siku ya siku yenye yoyote.
Nyinyi siku nang'ara tunaenda sherehe ndio siku Obinna anavaa kama kawaida. Sasa unasema Obinna anavaa kuliko kuniliko. Oh, ni mimi nimepiga luku. Obinna hata sasa ukiona tu picha yake mahali yako tu sasa ukiwa video call amepiga luku smart sana sharp shooter kila kitu Obinna yako very smart. Unapenda Obinna ama unapenda gari yake? Sipendi hata gari yake. At least Obinna ni mali safi, ni mdol, ako na suti anavaa kila kitu. Wapo umenikataa na nimejaribu ku apply na huko na Kenya. Sasa nitafuta Ogo. Sasa ningipigia saizi Ogo Obinna nimwambie unamtaka. Ogo shua atakubali. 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 Anajuanga hata mimi ni mrembo. Anajua vizuri sana. Anajua wewe ni mali safi. Sana. Aliniambia tofauti yao na Nicki Minaj ni pesa tu. Atanikubali. Ogo unajua Ogo Obinna anaona hii video. Anaona najua na Ogo hawezi nikataa. Si mimi najua hawezi nikataa. Obinna. Obinna hawezi nikataa. Aizi nikata, huyo na ya iswea. Sasa hizi umesema unataka Oga Obinna. Oga Obinna, huyo aizi nikata. Sababu wanatesa, hino natesa saa hizi. Ya yeah, natesa, alafu ni masafi, smiley machine. Ndiyo huyo hako hapo na gari, saa hizi hako na gari mpya. Njini walio ni onesheko nane imenua gari mpya kuanzia hako. Njini sisi waluya, hey. Hey, wacha nifikiria celebrity mluya comedian mwenye hako. At least hako na swag. Hey, mlamua, Victor Naman, Smart Joker, Comedian mgani mbuluya mwenye kona swag? Hakuna. Ndiyo nimekuwa na kuambia. Hakuna, nimewambia mavazi yenyu mkiungana ama comedian yoto metaja mufaye luku muende matanga ama sereji mnapenda hizo. Nini, Ogo Obinna anavaanga luku yenyinyi mnavaa siku ya sherehe anavaa siku yoyote, siku ya kawaida. We! Nini najua nataka kupigia Ogo Obinna saa hizi mwambia? Mpigia simu wale na mbojo mpigia saa hii. Unajua watu wanaona hii video? Najua wanaona na najua hata watu wanajua mimi ni mrembo. Umechoka na mlamua? Waliwe nimefunga chapter. Nimefunga chapter. Nilikuwa nimetoka mlamua, nimetoka shofuri, nimefika kwako na yeye unasumbua sumbua. Chapter Waliwe sasa hivi nimechukulia na kuiwachilia. Sasa hivi nimeingia kwa new chapter wa jamii. Ama unaweza kuwa umependa Ogo Obinna jujuzi amevaa nguo ya soja. Amevaa alikuwa amevaa kama soja. Hapana, nimesema tuna deal na Wajaluo. Na wewe ndio unaweza mfikia haraka juu ni best yako. Basi. Nijasema mwingine na sasa nani mwingine? Unajua ni best yako. Unajua juzi Ogo Obinna amevaa kama soja, tabia za Waluya. Unajua Ogo Obinna amevaa juzi kama chef. Tabia za Waluya. Inaweza kuwa hiyo ndio reason unampenda sasa. Mimi napenda tu Ogo. Sasa yeye ni mjaluo, ako na ujaluo ndani yake. Ana spot, at least ana spot. Unajua jaluo akiwa na pesa unaenda out. Kwani anaitisha samaki nini? Wanakupeleka hizo mangoma zao, swaga kinyundo, una dance. Ah, nyu Waluya si hakusikia sijui nini. Wanja nukulisa kwani mule mekana na mlamua, hame kuspoil na nini, kitu kubwa ya hame kuspoil na nini? Miwa, miwa. Tumeendanga tunaye kununua miwa, na yo miwa nyo nakatakati, hata sometimes tunanunua siwa nyo tutoe ngozi, taki mlamua. Mbazaba, maisha yako umeishi na mlamua kitu ya hame kuspoil na kubwa ni miwa. Miwa, miwa. Miwa, sasa sainda kwa Ogo Obinna, Ogo Obinna najua na nipeleka kwa model kubwa, nifunze kukule hizo makuku, njua na idanga spices, ama sijui pieces hizo. Sao. Deal done. Naki, make sure. Wacha nitafute Ogo Obinna. Punishment nangu pate, make sure umeforce ya menikubali, juu haki nikatazi, nikotu na wewe. Ogo Obinna, if you are watching this video, demo Facebook, aka Kienyeji, is in love with you. I want you to talk to your producer, Tumbili. Come with immediate effect and pick this lady. Na bora akikata. Ama tu, na deal na wewe. Ama chukua Tumbili. Ah, Tumbili ni best friend wa mine. Huyo siwezi mchukua. Chukua Tumbili. Huyo ni best Tumbili friend. Tumbili pia sikiza amekafunga. Tumbili yako na pesa. Ndio namkuambia Wajaluo ni pesa. Tumbili yako na pesa pia yako na gari. Hey, Tumbili ako na Uluya ndani yake. Tumbili si Mluya, usijaribu. Ako na subari nyingine. Hakuna, usijaribu utaja Tumbili. Ako na subari nyingine. Mlango ijifungangi. Legend. Moto. Ah, lakini hiyo subari yake mlango ijifungangi. Na yeye nionyeshe kwa tumulie mama yako na subari hata yenye najifunga. Nionyeshe. Si mlango wako na mapikipiki. Sasa ni pikipiki tunaongelea magari ndio maana niko huko hivyo. Hata pigie tu Ogo Obinna saa hata nimeanza kumfikiria. Sasa Ogo akifail naingia na Tumbili. Akifail, Tumbili best friend wangu. Akifail tena nakutuma kwa mjalo mwingine. Tukimazana wajalo tena tunaenda drive nyingine kupumzika ni kabrini. Kupumzika ni wapi? Kabrini. Hey. But mimi nashukuru tu umeshoka kukaa kwa hii nyumba.
Sasa at least hata unanikuletea manguo. Ah, usilete kwanza mpaka Oga aseme yes. Si unaenda kwa Oga Obina. Unaambia simu tukiwa hapa. Ah, ah, tunaenda kwa direct kwa Oga Obina. Tunaenda kwake? Tutaenda kwake. Tunaenda kwa Oga Obina direct. Tuache manguo kwanza. Ah, tunaenda na manguo. Ndiagi nikataa nipe. Unataka kuacha manguo hapa aje? Wako? Twende kwa Oga Obina. Akisema yes ndarudia manguo. Hata na manguo gani uko nayo uko na hii nguo? Si ni alafu kuna nyingine moja nilinua kigomba 24 na nimeweka room kwa sasa. Tuende kwa Oga Obina. Akisema yes ndarudia kanguo kangu. Asiposema yes shida, tunarudi tu hapa. Unaona kama nakatana, umesema yeye ndo yeye anakutaka. Haezi, nimesema for emergency. Sometimes wale kwa gari unaganga do for emergency. Hiyo nimesema for emergency. We! Habari ndio hiyo Oga Obina, we are coming. Mm.